nanku. Aman. Aman babu. Nakula razakwa. Na gongala. Ndio mama kasoko kuna siku nita kuuliza maswali yangu. Raha unaipataje? Najua nene denke. Ukishakula mambo yako. Unakuwa umetulia kimya. Kuna mtu anagonga mambo hapa alafu anakuwa mkofi. Kachokozwa. Kwa sababu ukishakula hapa unaona sauzi hapa. Marekani hapa. Ufaransa unaiona. Bila ya visa. Bila ya visa. Bila passport. Ufaransa uje namuona nani sasa hivi hapa? Ile namba 9 Ufaransa nani? Zidane. Acha Zidane. Zidane Henry. Tieri Henry huyu hapa namuona. Ananipa mkono Tieri Henry. Habari ya kutwa. Ah, ongea naye hapo. Mzima. Mbona unipa mimi bwana? Sama. Istari sana na faidi. Amadia nene. Ni? Nishike. Nishike. Nini ni? Shika kidogo. Nini? Kidogo. Nini kiwa nikipi mikiwa nafika Marekani bila visa? Yani unagonga kidogo. Unajiona uko Ulaya. Marekani hapa. Kidogo gonga. Wanafiki. Wampeaji. Mwana mambo ya. Mwana mambo ya. Uko wapi? Uko wapi? Oe. Oe ya. Uko wapi tena? Nani kwa Afghanistan? Afghanistan? Afunduki kibao noma. Toka. Pige cha mwisho. Tena, mtama? Toka. Mtama, eh? Utakamata hapo. Niko Somaliland ya. Somalia? Na jamaa mpa mabomu kwenye kiuno. Aya. Toka. Noma. Toka hapa, noma. Kwa nipige tena? Piga cha mwisho. Ya mwisho? Ya. Anangu. Pasta cha mwisho sasa hapo maizia. Kwa hapa. Ah. Dume la mbegu. Dinki. Oye dinki. Uko hapa. Niko Washington. Uko Marekani? Niko Washington ya. Afromona Obama. Obama. Aya. Wanapeleka wapi sijui alafu. Afu pembeni naona amesimama Evander Holyfield. Na Mike Anderson wameshikana mashati yote watakupigana. Mama mwanangu. Aya. Ila nene Binki. Binki. Aya. Ana mambo amekuwa mambo. Ronga kidogo. Ira nene, Binki. Nige kibili ya nti. Namba kibili ya nti.